Kiongozi wa chama cha UDP Cyrus Jirongo ameendelea kupigia debe azma yake kutaka kuwa gavana wa kaunti ya Kakamega. Akihutubia mkutano wa kampeni kule Shinyalu, Jirongo amewataka wapiga kura kumuunga mkono kinara wa Azimio Raila Odinga. Hata hivyo, Jirongo amewataka wapiga kura kuchagua viongozi bora kwenye nyadhifa zingine bila kuzingatia vyama. Aidha, amewasuta viongozi ambao walisema wanaeneza siasa za matusi. Inaonekana kama iko njama ya kukandamiza viongozi wa eneo hili. Yaani kiongozi akionekana anaweza fika mahali atavute utawala wa nchi hii, lazima spana zingine ziwekwe. Mimi nataka kutafuta Kalwale tukae na yeye. Mimi sijali mahali yako. Mimi nataka nikae na hawa viongozi wengine. Mimi nataka tuchunge utawala wa mtu wa Mrembe. Hatutaki kiongozi yoyote kutoka kwa jamii yetu kujipendekeza kwa jirani kwa kututusi, kujipendekeza kwa jirani kuambia jirani wewe ukisema kwa Waluya imefanyika, kama sisi hatukuzaliwa. Ati Raila akisema kwa Waluya imefanyika. My friend, chunga sana.